mushirika mmoja kaja kaniambia na kuona hii kuona ni furaha na shauri ili shima lakini bwana kwa
naweza kurudisha jina lako linaandikwa pale pale. Eh, sina jawabu pale kwa kitanda cha imani au hata nini ndio kwa janga kwa kitanda cha. Hakuna mtu anaweza kusema kama ni wakati wa kumlisha kwa mbele ya imani. Lakini uwe kama mwana wa Mungu aone dalili za Mungu. Ariko ushake umutima wa Daudi wimenyaga wakati mbele imani akaingia mushitsa kihana. Amesema heri wale watanosikia sauti ya Mungu na kutetemeka. Jambo lefu kongora harayiba abo mbizi imani bakaingia shikwa naryo umushitsi. Farao aliposikia sauti ya Mungu hakutetemeka. Farao yabwiwe imvugo y'Imana n'isivugo y'ijambo ry'Imana ntiyahinda umushitsi ari nanjye. Nyamiyugize itende kamera yake hakutetemeka. Kandi bitangaza byinshi byarakoretse imbere yabo ntabwo ahinda umushitsi. Nyamamba na badirika hatatetemeka. Ibintu by'ibikuba bikagenda biba bahoho ntahinda umushitsi. Ndimo mamba nakana na kwa maguma. Ibintu biragenda biba bibi. Na Mungu alikuwa na kusudi kuharibu miungu ilikuwa pale yote. Kandi ntego y'Imana ashakaga kugira ngo irimbure ibigirwa Imana byari muri Egiputa icumi. Na Mungu rijya aba atakawa yinjye kama ni Mungu. Kandi Imana yakoraga ibyo bintu kugira ngo abantu bose bazamenye ko Imana ya Abrahamu na Isaka natwe ariyo Mana. Sikia sauti. Farao yakumvira ijwi. Agasikia sauti ya Fina. Yumvishwa n'inkoni. Imana itubabarire. Mana sifi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngo angere kitabu cha Kutoka sura 20. Ndio wakuva igice cha makubwa. Sura 20, mstari wa 4 hadi wa 6. Mama kumyari mwanangu akane kuliza kwa katanya mzuri kasome kuzaje chama kumyari mwanangu akane kuliza kwa katanya mzuri ukirebe igisho shanye kibajwe ikanye bifasha uratubesha aragira ngo tukajya yohora se mukuru bide mungu yeye mwana yite rwanda sabako bazikabu mandira haleluya kwa base ageza kubusukuruza n'ubuvivi bw'abanyuma ndiyo ndiyo
ababarira abankunda nditondera amategeko yanjye nageza kuza babo b'igihugu Bwana Yesu Amen Haleluya akasema hizi amri hizi 10 hizi imani kwa amategeko 10 hizo zinazoanza hizo soma saa hizi aya amategeko asomye none natangira anaonyesha uhusiano wetu na Mungu ima aya amategeko karagaragaza usawa ni kwa tuni ma Mungu hakata na kutoa katika mambo yale hakupea sheria Imani kukura muri biriya ntabwo akoreza kuyendana. Habya kwa amategeko kugendera. Unaweza kufanya kitu na vitu. Ushora kuko arigisha kabyo. Wakati alikuwa anakomba wana wa Israeli kutoka katika Misri. Imana ibabo ngohora Israeli kwa mbele kama wewe kama sato yote. Na amategeko yabashiriyo. Bari kwenda bari kufika pale kwenye ile bahari ya Shamu. Yenda kwa yanyani tukura. Bari alamisa. Bari bobo. Bari Mungu akujali. Maana ni akitamu. Kwa maana kwa hata kwa sababu yote. Ayo sinema kwa imani
Sasa sisi wana wa Mungu. Tukielewa
tulipo kwetu leo tulifuata tunavyotaka. Tuchimisi kwako kwa kujua. Lakini kisaidia ndani. Alicho unje. Unisaidia. Bila tukio kwako mwenyewe kwa kujua kwa nani utaka. Eh, bila tukamwuchirua wewe ndio wiki hii. Bwana sisi tulikaa. Mimi natuambia unje kwa mimi ndani yangu. Bila kwa mwanisha kwa mwezi kwa mara marungu yangu. Wewe ni mali ya Bwana. Wewe utuzi imani. Usiju kama unataka. Ni ukifuatilia mbele zuko kwa mshahara pesa siende. Umoja na jeje sasa. Bila sio kitu kuna kitu. Mara kwa pamoja pesa hawako tena. Harija hawa huzi yeye sio wakawata haja. Nampenda Mungu. Mbona baba mpaza mwoni mara? Na hivi natwambia. Bila tugira. Kama unampenda Mungu, uneko kwa dima na. Sika moja. Umviza mtaje kwa yeye. Bila natwambia. Bila tugira. Unakinipenda? Mbona abunda? Pasa mbore. Na abunda aza kujosha. Bana sifu. Sasa kuanzia hapa. Wewe hali ya mama. Ulipoanza kufanya yote ile. Kama ni mashamba teleko. Hiyo bako na kitu sana. Wewe kwanza unanimika. Baba ndio panapigwa. Mama. Chochote anachokifanya. Kwa kwanza hiyo panapigwa kwa kumi. Sasa mbona sana mtu kwa tunafanya? Alipochana mtu kwa kwa kushaka. Sasa ni pasi ya kampi. Imani kichana na ina mashamba teleko. Sasa mimi ni sawa. Ndio ndio na macho kwa. Baba salamu hiyo. Wewe mama. Unafundiamo nini? Uishi tena. Kwa bibi kwa. Mwabibise, ndio kaza mwabisi kwa mbeze kwenye nako. Mwabate ni kuwashi kwenye. Mwani kwa wadi. Mwana sefiku. Mwkwe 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 sefiku. Kau nampak lebih sedih tu mana betul. Hendak masuk sahaja pas kerja kamu. Kau dah baca ni. Okay. Isi yose. Bwana sisi. Kabura alikuwa hamuri kile kwa tumepewa. Mbele na matejeko. Kabura hajapewa amri bali kufanya na ukitaka. Amisi leo watarashi kwa matejeko. Bwana anamwambia Mungu na kumungulika. Vivyo kwa imani hajawapa adhabu. Hajawapa ile ziba. Kwenye maji wanalalamika. Kuma zibali ngo. Kosa cha pale lalamika. Kuburi pia kuja bali. Hayo ndio alikuwa analalamika. Ah, ndio zibali ngo. Kuna tatizo lolote leo. Kwa sababu ina. Kwa maana Mungu alijua. Wewe mwenye ndurani kwa hiyo mpagaji.
nataka uzima na uponyaji sasa hapo uzima na kuchira byuzi ndio Yesu ndiye ndani yangu amase sasa hivi bali je au mabonga tena wote yenye kana ni kwaja satani atebura ga asingekusa tatizo mimi za mbona na kato katika jina la Yesu na kwa Yesu kuanzia leo hii kweli Yesu hadi nitakuwa kwangu na kwa visa sora na Yesu Kristo amase Yesu Kristo ndiye ndani yangu ndiye bali je mimi ni ndani ya tumbo asuka bali je wewe kwa mifupa monda kwa mifupa mimi ni na mahali katika jina la Yesu ewe shetani Kwa hivyo, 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 kw
kwa pale pale. Akaje kwa kukura ile mbele. Yesu alipo kwa msalabani. Yesu alipo msalabani. Maiti yako iko pale pale. Walitegemea. Baba yake. Nina. Au mitume. Tangu ndumu. Wote walitegemea. Baba na nazi. Kaje kwa mlango pale pale. Nina tangu ndumu alizo. Alikuwa kwa mwana. Alikutazi. Ndio anapenda kama mtoto. Ni wewe wakuu mlango Yesu. Usijua. Utazi. Baba ya Mungu. Utazi ni mali ya kukoresha. Amen. Amen. Uliyotegemea.